Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu, na muombe Allah sote atupambe kwa ucha Mungu wa hali ya juu, atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atulinde kutoka mbele yetu, nyuma yetu, kuliani kwetu, kushotoni kwetu, juu yetu na hata chini yetu, kwani yeye ni mweza juu ya kila kitu. Waltakun minkum umma, naliwepo nalipatikane miongoni mwenu nyinyi kikundi, lipatikane umma, lipatikane group, majmua miongoni mwenu. Kazi yao kubwa ni nini? Yad'una ila al-khair, walawaita waja wa Allah katika kheri mbalimbali. Kazi ya pili, wayamuruna bilma'ruf, na wanaamrisha mema. Na kazi ya tatu, wayanhauna anil munkar, na wanakataza mabaya. Na sigha ya hapa imetumika kwa sigha ya fi'lul mudari' alladhi yufidu al-istimrar. Yad'una ila al-khair, sio waliwaita, wanawaita sasa hivi na wanaendelea kuwaita, na waendelee kuwaita waja wa Allah kwanza katika khairi mbalimbali, na la pili wayamuruna bilma'ruf, na wanaamrisha, sio waliamrisha, na wanaamrisha mema. Wayanhauna anil munkar, na wanakataza mabaya. Wa ulaika humul muflihun, hao ndio waliofaulu. Hatuwezi kufaulu umma wa Kiislamu ikiwa hatuna watu wa kutuwakilisha sote kuwa waita waja wa Allah katika kheri mbalimbali, na hatuamrishani mema na hatukatazani mabaya. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، كم لنا من الدعوة إلى الله حتى الآن؟ تنجيت وانز دعوة، كازيه تكف كبسة، كازيه تكتف كبسة، كازي ما نبينا متومي، كازي لنتومي محمد صلى الله عليه وسلم، mwaka 1995 mpaka sasa, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, tunamshukuru Allah ambaye kwa neema zake mambo mbalimbali yaliyo mema hutimia. Lana 24 aman fi ad-da'wati ila Allah, as'alu Allah alladhi rafa'a as-samaa'a bila 'amad an yataqabbal وأن يرزقنا الإخلاص والصدق والسداد. قولوا آمين. الحمد لله. هون مكة وإشرين أنه تنمو الله سبحانه وتعالى أترزق إخلاص نا أترزق أكوالي نا أترزق تورون يكفانكي وكتك كازياكي. والعجب العجاب لكتك جامو أمبر بنفسي من شنغازنا وانزامو wakati tunafanya tathmini, wapi tulipotoka, wapi tulipo, wapi tunategemea kwenda. Almuslim la yamshi illa bi ahdaf, muislam hatembei illa kwa malengo maalum. Ahdafun tahta kitabillahi wa sunnati rasuli, malengo ambayo yapo chini ya kitabu cha Allah na sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kitu ambacho tumekuja kukigundua ndugu zangu, lam yudhhirna Allahu jalla fi ulahu amama al-ummata illa amama al-umma illa ba'da 12 aman. Allah kwa mapenzi yake katudhihirisha katika macho na mbele ya umma wa Kiislamu baada ya miaka 12 tangia tuanze da'wa. Wako madai wengi sana,
ambao binafsi wananikabili. Tubadilishane experience, tubadilishane khibra katika da'wa. Wakati wanataka kujua baadhi ya vitu kutoka kwetu, na hili si aibu wala si kosa, sisi tunategemeana. Huenda Allah amekupa hiki kakunyima hivi, na akampa mwingine hivi akakupa wewe hiki. Hakuna ambaye Allah amempa vyote. Na kazi hii ya da'wa si kazi ya mtu mmoja. Hati miliki ya Uislamu hamiliki mtu mmoja, wala haimilikiwi na taasisi wala baraza wala jumuiya moja. Hati miliki ya Uislamu ipo mbingu ya saba kwa Allah jalla fi'ala, na sote sisi tuna wajibu wa kusukuma gurudumu la Uislamu. I'malu fa kullu muyassarin lima khuliqa lahu. Na Mtume akasema katika hadithi nyingine, katika hadithi ile sahihi kabisa, anasema ballighu anni walau aya, nifikishieni japo aya moja. Wengi walikuwa wakidhani tumepurukuka katika dawa au tumeanza na tukaanza kufahamika. La, tangia 1995, madai wenzangu sikilizeni, Allah kamaarufu kadogo katupa baada ya miaka 12, na kumbukumbu zangu zinanituma rasmi watu wameanza kututambua ya kuwa kuna madai wanaitwa fulani na fulani kutoka msikiti fulani eneo fulani jijini Dar es Salaam, ni mwaka 2007. Kuanzia 95 mpaka 2007. Na wako wanaodhani ya kuwa umaarufu katika da'wa unatokana na kamera, na hata wengine wanathubutu kusema kishki ni mtoto wa mjini anajua kutumia vizuri media. La wallah, si media wala sio kamera, ni taufiki ya Rahman, ni Allah jalla fi'ala. Wanaotumia kamera ni wengi, wanaotumia television ni wengi, lakini Allah pengine hakupenda kuwa hivyo. Kwa ndugu zangu, hizi ni wasila, si ghaya. Hizi sio malengo ya da'wa, hizi ni wasila. Wasila tunaweza tukasema ni kama zana fulani zinazosaidia sauti yako kufika mbali. Kama vile maiki hii ninayoitumia si ghaya, si lengo, bali ni wasila inayosababisha nyie mliokuwa nje mpate kusikia hotuba hii. Kwa ndugu zangu, ikhlas ni muhimu sana katika da'wa. Na huenda da'i anayechipukia sasa hivi na anaifanya kazi za Allah atafanya mazuri kuliko hata mimi na wewe, ambaye tunasema tupo katika da'wa zaidi ya miaka 20. Na mimi ninawathamini madai wote wa Kiislamu, na naamini kila mmoja ana kheri yake. Sipo kama walivyo baadhi, hakuna anayejua ila wao, hakuna anayepatia ila wao. Watu wote wamepinda, watu wote hawajui kulingania kwa kitabu na sunna, watu wote hawakusoma, mashehe zao na vyuo vyao havijulikani, wao peke yao ndio peke yao. La, ndio maana juzi nilipokuwa Ijumaa iliyopita katika jiji la Mwanza, nilikutana na Habib Mazinge, nikamsimamisha mbele ya umma wa Kiislamu, nikasema huyu ni muhadhiri katika wahadhiri ambaye nathamini mchango wake. Lakini wako ambao wanasema hata Qur'an hajikusoma, kazi yake kaifadhi Biblia tu, lakini amesilimisha watu wengi sana. Mimi na nyinyi tunakuja kuwalingania watu ambao au akashawaandaa siku nyingi, ni kuwakumbusha tu, na wanakuja wenyewe kwa miguu yao miwili misikitini, lakini akina Mazinge wanafunga safari kuwafuatilia watu na kuwasilimisha. Usimdharau mtu, usimdharau Muislamu, usijione peke yako kwa kila kitu. Hii dini si ya kwako wala yangu. Hakuna mwenye ruhusa peke yake ya kulingania, kila mmoja ruhusa hiyo kashapewa ndani ya Qur'ani na Sunna. Bali sisi tunaulingania misikitini tu, huenda tukaulizwa siku ya kiyama, makafiri mbona hatujawahi kufikishia ujumbe wa Allah?
Ndio maana wiki mbili zilizopita nilipopata taarifa ya kuwa kuna mahadhiri wa Kiislamu wamekamatwa nchini Msumbiji wakati wanaelekea maeneo ya Pemba na Nampula, pahala ambapo Allah ameniruzuku mimi pia kufika kwa ajili kufanya debate na wasiokuwa Waislamu. Hilo nikaniuma nami nikachangia kwa message kwa masikitiko yangu. Ndugu yangu, mdogo wangu Shafi na wenzake. Lakini kuna watu wanawatoa wenzao katika Uislamu kabisa kana kwamba hawana heri, peke yao ndio wenye heri. Ndugu zangu Waislamu, nakumbuka msemo mmoja wa Kiislamu unasema ya kuwa ash-shuhra thamaratu al-ijtihad. Umaarufu mara nyingine husababishwa na matunda ya ijtihada. Katika kitabu cha diwani ya Imam Shafi anasema biqadri al-kadd tuktasabu al-maali wa man talaba al-ula sahra al-layali. Kwa kumalizia ndugu zangu Waislamu, mufahamu tu ya kuwa alhamdulillah hii ndo kazi ambayo tumejichagulia na Allah ni shahidi, hatupati sunni hata moja katika kazi za da'wa. Kuna pahala ambapo tunaalikwa tunaenda, kama ambavyo juzi tulivyoalikwa Mbeya, Songwe, Tunduma mpaka Zambia, na kuna pahala tunaalikwa tunakwenda wenyewe pasi na kualikwa, kama ambavyo Ijumaa iliyopita tulipokuwa barabara ya Uhuru katika Masjid Abed kule jijini Mwanza. Kwa hivyo kitanguliza maslahi binafsi. Waislamu leo kualika wenyewe pengine hawana hali nzuri, unaanza kuwapa masharti. Pocket money nataka 500, gari yangu mafuta mnijazie, nataka hiki na kile na kule na kile. Hakuna dawa hapa ndugu zangu. Lazima tupigania dini ya Allah kwa nguvu zetu na kwa mali zetu vile vile. Nihitimishe Waislamu niseme ya kuwa madai wa Kiislamu sote sisi, wale ndugu zetu wa debate, tuwe sisi tunaolingania kwa Qur'ani na Sunna au yoyote katika madai wa Kiislamu, hawa wanakuwakilisheni nyinyi. Mkishindwa kwa sapoti kwa mali, basi mwasapoti kwa hali na kwa dua. Kwani wao wakiamua kuacha kazi hii inakula kwetu sisi sote na sote tutaingia motoni. Lakini Allah anasema lipatikane kundi katika nyinyi, na kundi likawa ni katika hao ambao wamejitolea kwa ajili ya Allah jalla fi'ala. Mkoa wetu wa kwanza kabisa tunaanza dawa mwaka 2000. Tumeanza dawa mwaka 1995. Miaka 12 tunacheza Dar es Salaam hii na wilaya zake na vijiji vyake. Baada ya miaka 12 tunapokea wito wa kutoka nje ya mkoa. Ulikuwa ni mkoa gani? Mkoa huu una wasifu wa kipekee. Binafsi na wenzangu, Allah ameturuzuku kutembea Tanzania nzima kasoro mkoa mmoja tu wa Ruvuma. Mkoa huu wa kwanza tuliotembelea tumewapigia saluti. Ni mkoa ambao umekuwa na vipa umbele peke yake. Binafsi nimejionea maajabu katika mkoa huu ambapo sijapata kujionea katika mikoa mingine. Ni mkoa upi na ni maajabu yapi? Allah kiniwafikisha maswali mawili yaliyobakia na nukta mbili zilizobakia katika nukta tano ambazo leo ndio msingi wa hotuba yangu ya leo. Tutakuja kuyajua Ijumaa ijayo. Namuomba Allah atupe ikhlas za hali ya juu, atupe jitihada za hali ya juu na atupe afya njema. Allahumma ruddana ila al-islam raddan jamila, ruddana ila al-qur'an wa sunnati raddan jamila. Allahumma ahsin niyyatina. اللهم إننا نعوذ بك من الرياء والسمعة. بعد بيننا وبين الرياء والسمعة كما بعدت بين المشرق والمغرب. اللهم لا تؤاخذنا مما يقولون واجعلنا خيرا مما يظنون، واغفر لنا ما لا يعلمون، واحشرنا يوم القيامة مع سيد الدعاء سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.